Sasa sisi hatuko hapa kwa sababu tuna makosa. Tuko hapa kwa sababu ya siasa. Tuko hapa kwa sababu ya siasa ya shutuma. Tuko hapa kwa sababu tunataka kunyamazishwa tusiongee ukweli na haki ya Wakenya. Nyinyi mnajua kuna watu wamesema maneno mabaya zaidi. Duale alisema Machakos inatakiwa kupikwa poa. Amepelekwa kotini. Amepelekwa kotini. Waweru akasema kwamba wao wana jeshi yao ya kulinda serikali ya Jubilee tupende tusipende. Alipelekwa kotini. Muri akasema watu wao wamenunua panga na hiyo panga pana ya kukata nyasi, panga ya kukata watu. Yeye yuko hapa kotini. Mimi nataka kusema maneno niliyosema Uhuru Park. Hata nikienda mbinguni nitayasema. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama singesema hayo maneno, Anne Waiguru leo hangekuwa amefunguliwa mashtaka. Ameandikisha taarifa sasa. Na tunajua leo hata watu wameandamwa, akaunti zao zimenyakuliwa kutoka banki na zimefungwa kwa sababu zimeingia pesa ya wananchi. Kwa hivyo unyonge wa serikali ya Jubilee hawezi kusaidika kwa kusurudisha mudhamana wengine.